Ndoa ni nyepesi sana, japokuwa jamii zetu zimefanya ndoa kuwa nzito kwa kuunganisha harusi, sherehe pamoja na ndoa. Lakini maneno mawili tu, nimekuozesha, nimekubali, ndoa imeshafungwa baada ya kupitia taratibu zote za makubaliano ya mahari pamoja na ruhusa kutoka kwa wali. Ninachopenda kuzungumza kwa wakati huu mfupi ni kwamba ndoa ni mkataba mkubwa sana, sio jambo jepesi. Ni mradi mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu aliuweka katika mabega ya mtume, na mtume wetu pamoja na maswahaba na viongozi wema wakatufikishia mradi huu ambao unadhamini nusu ya jamii. Anayeoa huwa amekamilisha nusu ya jamii, amegawanya ile dini katikati. Sehemu iliyobakia ni ya kuyafanya haya mengine ya kuswali, ya kufunga, ya kutoa zaka, sadaka na kuishi vizuri na watu, kukamilisha. Kwa hivyo vijana na wale ambao tuko katika ndoa tunahitaji kujitahidi kadiri tunavyoweza, kwanza kupunguza vikwazo vingi ambavyo hupelekea vijana wengi kukataa ama kuhepa ama kutumia shortcut katika swala hili. Lau kutafuatwa zile taratibu zilizowekwa na Uislamu, basi ndoa ingekuwa nyepesi na kila mmoja angejistahili kuwa na mwenza wake. Kwa nini tunaoa? Tunaoa kwa sababu hakuna mume aliyekamili na wala hakuna mke aliyekamili. Hata wale wanaoitwa mashekhe sio kwamba wamekamilika kwa 100%. Waliokamilika ni mitume na maimamu, viongozi wema, wale wameingia katika daraja hilo. Lakini wanadamu wa kawaida hawakosi mapungufu yao. Kwa hivyo kuna mambo mume yuko nayo na kuna mambo mke yuko nayo. Kwa hivyo hii nusu ya mume inatakiwa kukamilishwa na nusu ya mke. Kwa hivyo mke anakamilisha sehemu kubwa kwa mume. Na kuna watu wanaona wanaweza wakakaa bila ya kuolewa, na kuna watu wanaamini kwamba wanaweza kuishi bila ya kuoa. Ni kwamba ukiamua kuishi hivyo utakuwa unaishi na mapungufu fulani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakukuumba wewe mume kamili wala hakumuumba mke kamili. Kwa hiyo ni swala tunalolihitajia kwa sababu ya kukamilishiana. Kwa hivyo tunapooa hatuwaoi malaika, na wale wanaoolewa pia huwa sio malaika, ni wanadamu ambao wana mapungufu, lakini kadri tunavyoishi ndiyo tunaweza kugundua yale mapungufu na tunaweza kuyarekebisha. Katika swala la ndoa kuna mambo manne yanahitaji kuangaliwa. Jambo la kwanza linaweza kwa mume, linaweza kuwa na mke. Mume kadiri anavyoishi ana ndoto zake hata kabla hajakaa na yule mke. Anaweza kufikiria mke anajua kupika, anaweza kufikiria mke anaweza kujitolea katika kila jambo, anaweza kufikiria mke amesoma. Lakini ukikaa naye unaweza kugundua hayo mapungufu, labda kusoma, labda hajui kupika, labda hajui mambo mengi ambayo uko unayafikiria. Sasa unapokuwa umeingia sasa, unatakiwa kuchukua hatua sasa kuyaondoa yale mapungufu ili aweze kufika kwenye ule ukamilifu ambao. Kwa hiyo kuna wakati mume anatakiwa kuwa mwalimu wake, na kuna wakati mke anaweza kuwa amesoma na ana uelewa mkubwa kuliko mume. Kwa hivyo mke achukue nafasi ya kuwa mwalimu. Kuna wakati mwingine ambao ni msingi wa pili, kwamba mume anaweza kuwa hajakamilika kimaadili. Tabia alizotoka nazo kwao labda hazikumjenga kuwa mtu mwema, kuwa mtu anayefanya ibada, mtu anayependa mambo ya kheri. Lakini mke labda sehemu anayotoka yeye mwenyewe ana malezi mazuri. Kwa hivyo sasa mke anatakiwa achukue hatua sasa kuwa baba au mama kwa mke wake, kuyaondoa yale mapungufu na kuondoa zile kasoro ili ndoa iweze kutembea. Na jambo la tatu ni kwamba lazima kuwe na uvumilivu ndani yake, kwa sababu kila mmoja ametoka kwenye serikali yake. Mume ametoka kwenye serikali nyingine na mke naye ametoka kwenye serikali nyingine. Sasa kuunda serikali ya mseto kunahitaji muda na kunahitaji kuvumiliana.
Wakati mwingine mume alipoishi kwao, baba ndiye alikuwa kichwa na ndiye mwamuzi, na kuna nyumba zingine zinaendeshwa na mama ndiye anaendesha. Kwa hiyo mume anataka kutekeleza kile alichokiona kule nyumbani na mke anataka kutekeleza kile alichotoka nacho kwao. Kwa hiyo wakati mwingine hutokea hiyo migongano. Kwa hivyo tunahitaji watu wavumiliane ili kuweza kufika mahali ambapo serikali zote zinagawanya majukumu sawa, na mume anaheshimiwa kwa nafasi yake na mke naye anaheshimiwa pia kwa nafasi yake. Kwa bwana harusi, Bwana Hussein, ushauri wetu ni kwamba katika ndoa mume hamiliki kila kitu, si ekta katika nyumba. Kuna mambo mume anaweza kuyafanya vizuri zaidi na kuna mambo mke anaweza kuyafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo washauri wako wengi waliokuzunguka, mashekhe, wataalamu wa mambo ya ndoa. Jaribu sana kutafuta ushauri namna ya kuweza kuipanga nyumba yako. Ni mamlaka gani utakana ubebe wewe na ni mamlaka gani anatakiwa aweze kubeba mama, ili kesho mtakapopata watoto watakuwa ndio raia wenu. Kutakuwa na rais, kutakuwa na makamu ya rais, kutakuwa na raia ambao ni watoto. Isije kwamba kila kitu kinarudi moja kwa moja kwa baba, kesho pengine mama asionekane nafasi yake iko vipi. Kwa haya machache ahsana, ajalie ndoa hii ndoa ya heri, ndoa ya baraka, ndoa ya amani, ndoa ya furaha, ndoa ya utulivu, na wote ambao wako kwenye safari hii ya ndoa, Mwenyezi Mungu arahisishe na alete upesi katika ndoa hiyo. Na wale ambao wana nia ya kuoa au kuolewa, inshallah Mwenyezi Mungu aondoe vikwazo vilivyo mbele yao, alete riziki za halali, apanue kila la kheri waweze kujiunga na chama hiki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam.